Michezo yeye akiwa ndio mgeni wetu rasmi.
wokoło kocie, a teraz ja pan grył Czeszwinie w kumi, ugoni, round, ja czaczu. We show around the tattoo the young man. Thank you.
mwisho wa round ya nne Wilfred Nyamwija ambaye ni mheshimiwa diwani wetu tunayempenda sana. Usiku wa mawe ana mnasifu tunakula upepo kama tuko bichi. Saidizi tutoke ulingoni tunakwe. Mwisho wa tano kumbushe tu kwamba pambano hili ni pambano la round sita ambapo red corner ni Omar Ani na blue corner ni Ibrahim Mwalami. Just go, just
Ndio hii hapa. Na vile vile mikononi mwangu ninao matokeo kutoka kwa majaji. Na matokeo hayo ni kama ifuatavyo. Judge namba moja, Judge Modest Rashid, yeye ametoa points 57-57. Judge namba mbili, yeye ametoa points 56-58. Kwa mtiki hile, hii ni draw.